Alléluia. Amen. Watu labo ukienda kwa dini, ukienda kwa dini, waambie kitu kama hicho. Ai, utakushangaa sana. They will stare at you. Washindwe unasema ni. Maana tumekuwa na kasumba kwa miaka na mikaka, kwa miongo mingi kwamba Mungu anaishi mawinguni huko mbinguni, wanaita mbingu huko. So, lakini sasa God is not in heaven. He's not living in heaven. Hallelujah. And we will prove this and we will see this. Na kama itaisha, tutakuwa tumefikia mahali kwamba where now God lives. Am I where now God is if he's not in heaven. Hallelujah. Kama itaisha. Na kama itaisha, bado tutaendelea tuweze kujua anaishi wapi ama ako wapi. Hallelujah. Because kila uchao, ukienda unakusikia mtu anasema Baba wa mbinguni anatazama juu. Meaning yeye si kwamba kutazama juu haina makosa, lakini unatazama juu kwa minajili ama kwa mujibu kwamba akonda ako wapi? Ako mbinguni. Hiyo ndio shida. Lakini hata kama utatazama juu ni ile tu picha tu ya kawaida, maybe kama unaabudu, kama unarukaruka, kama unainua mikono, iko sawa tu kudirisha jinsi ambavyo Baba alivyo juu. Hallelujah. Lakini ina maana kwamba mahali ambapo unaangalia huko mbinguni ndio anaishi. Hallelujah. Eh? God is not in heaven. On seeing this caption, what will come to the minds of those who would disagree would be? Wana wakati ambapo nasema hivi, naposema hivi, kile ambacho kitakucha kwa mawazo ya wale ambao wanandisagree ama hawakubaliani na hichi. Unajua ni nini nakutaka kwao? Unapomwambia mtu kwa wakati wote kitu kama hichi kwamba Mungu hayuko mbinguni, kile ambacho kinakucha kwa mind yake ambaye anapingana nacho, inakujanga ile ambayo Jesus mwenyewe alizungumza. Would be Jesus' own statement in what many call the Lord's Prayer. Hallelujah. Amen. Unapomwambia kwamba eti Mungu pia unapozungumza tu kusema pap Mungu hayuko mbinguni. Analing, mind yake inaring pap. Kwa Lord's Prayer. Hallelujah. Amen. Hiyo ambayo anaita Lord's Prayer. Yaani anaanza sasa kama ana disagree. As long as ana disagree, unaposema hicho sasa kila ambacho kinaring kwa mind yake, these thoughts, kila ambacho kinaring in the mind ni ile Jesus alizungumza statement yake mwenyewe, own statement in what you mean call the Lord's Prayer. Where am I? Alisema our Father who art in heaven. Hallelujah. Sita yendeleze kwa Matthew 6:9. So aliwafundisha walipomwambia wafundishe kuomba. So na quote hiyo tu hii hapo tu ka statement, maana unaijua. Nataka tu utaipitia. Sasa ana wana nimesema on seeing this caption, what will come to the minds of those who would disagree would be Jesus' own statement in what many call the Lord's Prayer, ambapo alisema our Father who art in heaven. Alafu sasa anaposema hivyo anashikilia kwamba Mungu ako wapi? Ako mbinguni, because alisema our Father who art in heaven. Praise God. I'll say. So to these folks, it is hearsay to say that God is not in heaven. Unaona? Kwa mtu kama huyu ama kwa watu kama hawa, itakuwa vigumu zaidi kusema kwamba Mungu hayuko wapi? Mbinguni. Hallelujah. Because according to them, vile Jesus alivyozungumza akisema kwamba our Father who art in heaven, so wao walichukulia kwamba ni wa mbinguni anazungumzia. Hallelujah. So to these folks, it is hearsay to say that God is not in heaven. However, this article is aimed at helping the understanding of those who truly want to increase their knowledge on the person of God. Hallelujah. Amen. However, naendelea tu kama uko pamoja nami, tulianza tu kitambo wakati ambapo nilianza kusema on seeing this caption. So naendelea nikisema kwamba however this article gani hiyo ya our Father who art, usichanganyikiwe naposema
However, this article, which article? Ambayo Yesu alisema, our Father who art in heaven. Hallelujah. So nasema hivi. However, this article is aimed at helping the understanding. Is aimed at helping at the understanding of those who truly want to increase their knowledge on the person of God. However, this article is aimed at helping the understanding of those who truly want to increase their knowledge on the person of God. Ya kwamba, hii kifungu, ambacho Yesu alizungumza akisema, our Father who art in heaven, kilikuwa kinatazamia kukusaidia wale ambao wanataka kuongeza ufahamu wao kuhusu mtu ambaye ni mwana ni Mungu ambaye ni Yesu alikuwa mtu. Sasa walikuwa wanataka wamuelekeze, hiyo ilikuwa iwasaidie kupata maarifa kuhusu yeye mtu ambaye ni Mungu. Haleluya, amen. Please know that when Jesus said, hiyo tunaenda point nyingine, nimesema so to this, however, this article is aimed at helping the understanding of those who truly want to increase their knowledge on the person of God. Please know that when Jesus said, our Father who art in heaven, nataka zoelewe. Aliposema, Yesu aliposema, alipotusaidi tu, hivyo tu akasema, our Father who art in heaven. He was talking, first of all, unajua vitu vingine unapo, unafaa uulize, alikuwa anazungumza na nani? Alikuwa anaambia akina nani? Alizungumza wakati gani? It is before cross or after cross. Hallelujah. Amen. So ni vitu ambazo unafaa uhitaji ili unapo increase katika understanding ya neno la kweli. Unapo increase, yani unaposonga na kuenda deeper in the word. Hallelujah. Unafaa uulize kwamba hiyo maneno ambayo yamezungumzwa kama maneno kama haya, it is after cross or before cross. Hallelujah. Amen. Ni baada ya msalaba ama ni kabla ya msalaba? Hallelujah. So tuelewe kwamba tunasema please know that, yani ujue hichi kwanza, wakati Yesu aliposema our Father who art in heaven, he was talking to men who lacked understanding. Hallelujah. Amen. First of all, alizungumza na watu ambao hawakuwa na ufahamu ama walikosa ufahamu kumhusu yeye. Hallelujah. Hiyo ndio kitu kwanza. He was talking to man to men who lack understanding, men without the Holy Spirit. Another kwamba aliposungumza hichi kitu alizungumza na watu ambao hawakuwa na maarifa. Hallelujah. Kitu kingine, hao watu walikosa ama hawakuwa na Roho Mtakatifu. Men without the Holy Spirit and men who are not born again. Hallelujah. Na pia watu ambao alizungumza na wao, hiyo times hawakuwa wamesaliwa mara ya pili. Hallelujah. Sio kama unaipanza sasa. Kwamba wakati Yesu anazungumza akisema kwamba our Father who art in heaven, uelewe anazungumza na watu ambao kitu ya kwanza hawana ufahamu ama wamekosa ufahamu kumhusu yeye. Hallelujah. Kumhusu huyu Yesu. Maana wao walikuwa wamechukulia ni mtoto wa seremala, just a child of a seremala, a carpenter, just a child of a carpenter. Hiyo thing walikuwa wanamchukulia kwa viwango tofauti. So alipozungumza hivyo uelewe wao hakuwa alikuwa anazungumza na wao na watu ambao hawakuwa na ufahamu. Walikuwa wamekosa ufahamu mzee. Kitu ya pili, walikuwa watu ambao hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Hallelujah. Na kitu ya tatu, walikuwa watu ambao hawajasaliwa mara ya pili. They were not born again people. Hallelujah. So ni lazima tu angeongea na wao according to their words, to their understanding, to their level of understanding about who Christ is. Hallelujah. So lazima angeongea na wao kulingana na ufahamu wao kumuzuia. Tumuzivu Yesu. Na leo ukitoka hapa leo utajua Yesu aizi mayugu zema duka. Yani tutu ufuatilie tukini kiumakini ama pamakini. Nusema kwamba hawa tu was talking to the men who lacked understanding, men without the Holy Spirit, and men who are not born again. Nobody was born again before Jesus died.
Nini unafanga leo? Hakuna mtu ambaye alikuwa amesaliwa mara ya pili kabla Kristo kufa. Yes. Masikia? Hakuna mtu ambaye alikuwa amesaliwa mara ya pili kabla Yesu kufa. Kabla Yesu kufa hakuna mtu ambaye alikuwa na Roho Mtakatifu. Kabla mtu ambaye kabla Yesu akufe hakuna mtu ambaye angeweza kuelezea siri za Mungu. Haleluya. Hakuna mtu angeweza kumjua Mungu. Haleluya. Kabla Yesu afe hakuna mtu angejua na Mungu ni nani. Hakuna mtu angejua alikuwa anaishi wapi ama yeye ni nani. Tumsifu Yesu. Kulundika kina Ayubu. Yes? Hata kina Ayubu. So, usijifunze kwao. Maana they were not born again before Christ. So you are better than them. Hallelujah. So you have more understanding. You have your level of understanding about God who is better or is higher than akina Ibrahim na akina hao wengine, Musa na wote. Na hao akina Ayubu. Ndio unashanga. Sasa ni watu wanaibuka na mambo tofauti tofauti kwa sababu wanaangalia watu ambao walikuwa hata hawajasaliwa mara ya pili. So they cannot hawezi wakakuelezea kuhusu Mungu ama kuhusu mahali Mungu anaweza kuwa anakaa. Haleluya. Maana hata hawakuwa wanajua. So hakuna mtu alikuwa amesaliwa mara ya pili before Jesus died. As they could not understand the spiritual truth. Haleluya. Mmesema hivi. Nobody was born again before Jesus died. As they could not understand deep spiritual truth. Hallelujah. So kwa hivyo kama hakuna mtu aliyekuwa amesaliwa mara ya pili kabla ya Kristo aje, kama hakuna mtu aliyekuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, hivyo basi hakuna mtu angeweza kuelewa zaidi kuhusu mambo ya roho. Hallelujah. Nobody could get understand. Angekuwa na deeper understanding of spiritual truth. Hallelujah. Hawakaweza kuelewa. So ilibidi Yesu azungumze nao according to their level of understanding. According to their level. That's why anazungumza kuhusu Baba yangu aliye mbinguni. Mzee Yesu. Amen. Eh? Yes, they could not understand deep spiritual truth. Jesus would only communicate to them in simple terms. Hallelujah. Amen. Jesus would only communicate to them in simple terms. Kwamba Yesu alilimbini aongee na wao kwa njia rahisi tu. Njia ya yani ya chunchu tu. Njia ya kawaida tu, yani in simple terms. Si kama unaelewa jina hiyo simple. Yani simple ni vile ambavyo unaweza chukulia. Yani you can unaweza tumia tu chochote tu ile mtu ile. Yaani lakini hauna maana wewe ujaenda hata a quarter of what you are talking about. Haleluya. Unaposhughulika simple things. Ndio unaona sasa watu wako in a simple understanding of the things of spirit. Haleluya. Ndio sababu watu wanaonelea kwamba maana wao wako na simple tu understanding about salvation, about the righteousness, about the holiness, about the spiritual truth. They have the simple terms, hallelujah. They explain it, those things in simple terms, in their simple terms, in their simple minds, hallelujah. So, how are you? Ilipindi Yesu a communicate na wao in simple terms. Ya kwamba, anatumia heaven, anatumia vitu kama hizo, hallelujah. Ili kwamba, awaonyeshe, wajue tu maana wangejua kitu kingine. In fact, wangejua zaidi hapo. Hallelujah. Ni simple tu. Jesus only communicated to them in simple terms, like when he was saying, "Our Father who art in heaven," was something they could easily understand. Hallelujah. Hiyo ndio kitu ambacho aliposema "Our Father who art in heaven," that is what they could easily understand. Hallelujah. Angeweza kuexplain more than that, other than kuambia hiyo tu. Maana wanapoomba walikuwa watazamia kwamba Mungu anaishi mawinguni. Anaishi huko mawinguni. So hiyo ndio njia ambayo Yesu angetumia kwamba our Father who art in heaven was, na aliposema hivyo, was something they could easily understand. Anaposema again saying God, sorry, they could easily understand. So tuende tuseme hivi. However, God in his original form or state does not live in heaven. Hata aliposema hivyo,
nimesema our father was in heaven was something they could easily understand, full stop. However, sema hivi, however, God in his original form or state, katika muundo wake ama katika yani vile ambavyo alivyo asili yake, in his original form or state, does not live in heaven. Hallelujah. Katika uhalisia wake, katika asili yake, katika vile ambavyo muonekano wake, Mungu aishi mbinguni. Hallelujah. Mungu aishi kwa mbinguni pale unaona. However, God in his original form or state does not live in heaven. Rather, heaven is in God, or heaven is in him. Hallelujah. Amen. In who? In God, in Jesus. So heaven is in Jesus. So he cannot live in what is in what is in him. Hallelujah. So nimesema hivi kwamba, however, however, God in his original form, yani katika ulisia waka walisia, yani wasili, yani asili yake, vile ambavyo alivyo, awesi ishi mbinguni ama mawinguni. Rather, heaven is in God or is in him. If a place can be house of God, then God is no longer God. Kama mahali, kama hapa tu, anaweza kuwa mahali pa kukaa Mungu, basi hiyo si Mungu. It's no longer God. Hallelujah. Because, nimesema, rather heaven is in God. If a place can be house of God, or the dwelling place of God, a place, yani a place like this we are gathering here, yani, kama nyumba hii, if it can be a dwelling place of God, it is no longer God. Hallelujah. Kwa nini? This is what we mean when we say God is omnipresent. Because ata kusema place hii ndio Mungu anaweza kuwa. Ile nyingine basi hayuko. Sasa na basi kama tutasema hivyo we cannot say he is omnipresent. Tukisema mahali kama hapa, maana mfano tukisema mtumishi Joshua anaonekananga hapa. Obviously nikiwa hapa siwezi kuwa pale. So kama tutazungumza kitu kama hicho kuhusu Mungu atakuwa Mungu. Hallelujah. Amen. We can't say he is omnipresent. That's why we say kwa sababu hiyo tunasema Mungu hawezi ishi kwa place. Yaani mahali place, mahali specific kama mtu ana kama hapa tu. Yaani vile ambavyo watu wanachukulia is no longer. Na ndio sababu tunasema he is omnipresent. Nothing can contain him but he contain all things. Hallelujah. Yani hakuna kitu kinaweza yeye muweka, lakini yeye anaweka vyote. Nothing can contain him, but he contain all things. Firstly, yani kitu ya kwanza, it is important to know that heaven was not meant for God. That's the key point. Tumusimu Yesu. That's the key point ya kwamba, kitu ya kwanza, it is important to know that heaven was not meant for God. Ya kwamba, bingu, hii ambao unaona hii bingu. Hii bingu, unafikiria watu wakizungumza kuhusu bingu. Haikutengenezwa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Haikutengenezwa, hiyo ni the key point. The key point. Heaven was not meant for God. He does not need it. By the way, anahitaji bingu. Yeye hakuwa anahitaji bingu by the way. Tutaona kwa nini, ama ni nani alikuwa anahitaji. Heaven was made for man, understanding this through this key. Kwamba, mbingu haikuumbwa kwa sababu ya Mungu. Na in fact Mungu hakuhitaji mbingu. Lakini mbingu iliumbwa kwa sababu ya mwanadamu. Wewe ndio ulikuwa unahitaji nini? Mbingu. Tumsifu. Ona, ukielewa hii ukweli, hiyo ndio key, hiyo ndio funguo. Kwamba, you will live. Katika hiyo kweli. Tuletu sema kwamba, ya pili, secondly, I like to promote the intelligence of the born again man. By the way, nataka sana tuongeze. Ya pili, tuongeze ufahamu wa mtu ambaye amesaliwa mara ya pili. Wewe, na mwingine, na mimi. Hallelujah. So, tuongeze ufahamu kuhusu hili. Kwamba tumesema ya kwanza, Mungu,
Mbingu haikuumbwa kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Na hakuhitaji mbingu. Mbingu iliumbwa kwa sababu ya mwanadamu. Sasa ya pili tukisema hivi tuseme tunataka kuongeza hiyo ni ya kuongeza tu maarifa zaidi. But again man ought to be intelligent because he has the spirit of God. I like to promote the intelligence of the born again man. The born again man, sasa hiyo ndio ninaongeza. The born again man ought to be intelligent because he has the Holy Spirit of God. Ama he has the Spirit of God. Hallelujah. Amen. Yani born again ama muamini anahitaji kujua kwamba yeye akosa imani akona roho wa Mungu. Yani wewe uko na umebeba roho ya Mungu ndani yako. Hallelujah. Yani umebeba Mungu kwa njia nyingine. Hallelujah. Yes. You carry God. Mm. You have God in you. God dwells in you. Mm. Tumsifu Yesu. So hiyo ndio kitu ambacho unahitaji kuchoya ya pili. Yeah? The born again man ought to be intelligent because he has the Spirit of God. However, many are ignorant. And far from knowledge. Mm. By the way, kile ambacho kinazungua watu ni ignorance ni ubusulia. Kusilia mambo tu, yani kuchukulia mambo tu, yani kivivi tu alafu they are many are ignorant. Ni wafifu wa kusoma bali. Ni wafifu, ignorant and far from the knowledge. Yani wako mbali kabisa na ukweli huu ambao nasungumusa leo hii. Hallelujah. Na kwamba uko na Mungu, ya kwamba mbingu hii kutengenezwa kwa ajili ya Mungu. Na tutaona hata kwa mji wa maandiko, tusonge tu pole pole. Nataka kuweka mziki kwamba kabla tuingie kwa maandiko. Kwa nini hawa watu wako na wako far from knowledge? Why? Because they do not take quality time to reason. Nimesema however many are ignorant. Many believers are ignorant and far from knowledge. Why? Because they do not take quality time to reason. Ponder and ask questions. Yani awachukui muda mzuri kufikiria na kupona hii kitu ambayo nakuuliza maswali. Hawana hiyo time by the way. They don't have quality time to reason, ponder and ask questions. Hiyo ndio sababu. Sasa wako far from knowledge because